Mimi ninasema mwaka ujao lazima tuweke hazina maalum kwa biashara ya hao watu wadogo wadogo. The micro enterprises of mama mboga, boda boda, and all the small jobs, the small enterprises, wanaumizwa na Shylock na wanaangaishwa na Fuliza, wamewekwa kwa CRB. Lazima tuwakomboe na tuwapatie pesa ya serikali ili tuinue biashara ndogo ndogo ya wananchi. Kwa sababu micro, small and medium enterprise employ 80% of all our workforce and drive the biggest part of our economy. Watu wa Kisumu, Dala, tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu, nini mnasema tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Ni katiba ama uchumi? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza hiyo. Ndio hawa vijana kwanza tuwapatie ajira ama namna gani? Na mama mboga pia tumsaidie na wao kwa biashara wadogo wadogo tuwainue. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi. Na tukikubaliana tunabadilisha katiba, tunabadilisha uchumi. Mnataka tuanzie juu ambaye hatujui pesa itafika lini ama tuanzie hapa chini? Tuanzie hapa chini. Kwa hawa vijana ambao hawana kazi, tuwapangie kazi kwanza. Hawa vijana tuwapangie ajira kwanza. Alafu tusaidie mama mboga pia aiwe biashara yake. Na mudi ya mkokoteni na mudi ya wilbaro ainuke. Na hawa wabodaboda tuwainue. Na biashara ya kila mtu tuinue. Munasema tuanze hapa chini? Hapa kwa moto? Alafu tuende hapa? Munasema moto? Alafu tuende hapa? Yaani munasema moto ma? Ni moto ma? Wangapi wanakubaliana na mimi moto ma? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Haya. Sasa mimi nimefika hapa ili tuweze kutengeneza serikali ambayo itaheshimu biashara ya kila mtu, ambayo itapanga sio kubadilisha katiba lakini kubadilisha uchumi, ili tuanze na hawa jobless young people, tuwatafutie ajira kwanza. Itatubidi sisi wote tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Watu wa Kisumu, Dala, mutakubali tuungane? Mutakubali tuungane ili tuwe na uwezo ya kushughulikia changamoto za kila mtu, tukianza na hawa vijana hawana kazi, alafu tuinue biashara ya kila mtu? Tunakubaliana? Tunakubaliana tuungane? Sasa mimi nataka niwaulize, mahali ya kuungana ni kuhakikisha ya kwamba tunaungana kwa chama ya kitaifa ambayo inaleta Wakenya wote pamoja bila ya kujali dini, kabila na rangi na sehemu mtu anatoka. Na hiyo chama ya mahasla wote Kenya ni hii chama ya wilbaro hii. Chama ya kazi ni kazi. Nawauliza watu wa Kisumu, munakubali tuungane kwa hii chama ya kazi ni kazi? Hii ya UDA hii ndio tuweze kushughulikia hawa vijana na tuinue biashara ya kila mtu? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Unajua wale watu tunashindana na wao, ni watu wa kiburi sana, wanataka kuambiwa na sauti ya juu. Harambee! Harambe! Harambe! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Tunakubaliana? Yeah. Sikizeni, mimi si mgeni kwenu.
Ukweli ama si kweli? Mimi ni mgeni kweli? Si mimi ni mnanijua hapa? Sasa mimi nauliza nyinyi. Sema unajua mimi niliunga mkono Tinga. Mpaka akawa prime minister. Si nimeunga mkono Uhuru Kenyatta. Mpaka amekuwa rais. Sasa nimesema nitaunga mkono hawa mahasla. Mpaka kila mtu apate haki yake. Mwenye hana kazi apate kazi. Mwenye biashara yake ni kidogo tuinue biashara yake. Na mkulima apate kutuzalisha chakula ya kutosha tupeleke Kenya mbele. Iko makosa mimi nimefanya? Kuna makosa nimefanya? Kuna makosa nimefanya? Si mimi nimesaidia Agwambo? Si mimi nimesaidia Uhuru? Waje nisaidie hao mahasla hawana kazi jameni. Safari yao hii waje niwasaidie. Na watu waje kunikasirikia. Ama namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Kisumu. Sawa sawa? Tunaelewana? Mnakubali tuungane? Mnakubali tutembee pamoja? Hapana, msipigane, msipigane. Wewe usipige huyo mtu. Atana na yeye. Asante sana. Haya, asante sana. Tuheshimiane. Thank you very much. Tumekubaliana? Sasa mimi nimekuja Kisumu. Na si mnajua mimi ni mtu wa kujipanga. Sasa nimekuja na maneno ya hawa wafanyabiashara. Mko tayari? Hapa tunaenda kuzungumza. Mimi niko na usaidizi. Nimeambiwa hawa watu wa bodaboda corona imewasumbua sana. Kwa hivyo nimebeba mali kidogo ya kuinua biashara yao. Nimeambiwa pia kina mama hapa sokoni pia wameangaishwa na corona. Na mimi pia nimewabebea mzigo kidogo ya kuinua biashara yao. Na watu wa jua kali vile vile wananiambia wako na maneno. Nimebeba mzigo kidogo yao. Tunaelewana? Tunaelewana? Sema msikia, next year mimi nitaweka pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo. Lakini saa hizi niko na pesa kidogo ya mfuko yangu, nitawasaidia. Sawa sawa? Iwinjo ure. Iwinjo. Tunakubaliana? Si tutaenda kuzungumza hapa mbele tukubaliane? Niko na mali yenu hapa tutaongea. Asanteni sana. Nyasaye kwedu. Kendo uritu mabe. Asante sana. God bless you. Niko hapa na gavana wetu wa Migori. Gavana Obado. Obado ni huyu wako area. Niko hapa na mheshimiwa Sudi kutoka Eldoret. Niko hapa na mheshimiwa kutoka Nyamira, mheshimiwa Vincent Kemosi. Niko hapa na mheshimiwa Robi, mbunge wa kutoka Migori. Na hawa watu wote tuko jeshi moja ya Hustler Nation. Asante sana, mimi nawapenda. Mungu awabariki. God bless you guys. Thank you. Thank you.
Aya. Basi. Aya. Wapi yo mambo ya loud. Aya. Basi. Wananchi wa hapa Kisumu Dala. Hamjambo. Jodhuru wa unchi. Jodhuru wa umor. Amoso ujodhuru wa. Bwana Yesu asifiwe. Bas. Mimi nimefika hapa nyumbani Dala. Sawa sawa. Na nimekuja hapa ili niwasalimie. Mimi najua imekuwa muda sijafika hapa Kisumu. Lakini mimi si mgeni hapa Kisumu. Si ni kweli? Mambo yale mengine yote tumefanya. Hizi mabarabara tumezijenga. Tafadhali ebu hiyo watu wa loudspeaker wasonge songe karibu kidogo. Ndio tuweze kuelewana. Hiyo tutaongea. Sawa sawa. Maneno ya mabarabara hapa Kisumu. Vile tumepanga sehemu zingine zote za Kenya. Pia tumepanga ya hapa Kisumu Dala. Si namna hiyo? Maneno ya stima tumepanga. Maneno ya maji ya Kisumu town hii. Tuko na project ya shilingi bilioni 11 ambayo itaanza hivi karibuni ya kuongeza maji ya watu wa Kisumu pamoja na kupanga mambo ya sewage system. Sawa sawa. Maneno ya hawa vijana. College tulikuwa naye mbili. Sasa tumeongeza colleges za teknolojia zingine tatu ya watu wa Kisumu hapa. Tumejenga college mpya hapa Nyakach. Tumejenga college nyingine Nyando na tumejenga college nyingine hapa Seme. Iwinjo. Tunaelewana? Lakini mimi nimekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi. Sawa sawa. Na nataka munisikize kwa makini. Hii mambo yote sisi tumepanga. Lakini si mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali mwaka ujao. Mnajua hivyo? Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nawauliza watu wa Kisumu. Nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Nyanza. Tafadhali tuungane ndio tuunde serikali ya mwaka ujao. Na mimi nimesema hiyo serikali ya mwaka ujao itakuwa ni serikali ya mahasla. Nataka munisikize vizuri. Sawa sawa. Hii serikali na siasa iko na kiburi na madharau mingi. Na hiyo madharau na kiburi lazima tuondoe. Ndio biashara na kazi ya mtu kila mtu iheshimike. Nyenye mnanielewa? Mimi nasema hivi. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four mwaka ujao, priority number one, budget ya kwanza, agenda ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ni kuhakikisha ya kwamba tunaweka shilingi bilioni 100 katika miradi na mipango itayokopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Nini mnanielewa? Nataka munisikize vizuri my friends. Unaelewana? Mimi nataka niwaulize. Hawa vijana hawa. These are our children. Ni kweli ama si kweli? Tumewasomesha. Ni kweli ama si kweli? Tumewalipia karo. Ni kweli ama si kweli? Wengi wao wamepata diploma degree certificate. Lakini wengi hawana ajira. That is why they are here. Ni kweli ama si kweli?
Na mimi nasema hivi, haiwezi kuwa ya kwamba priority ati ni kubadilisha katiba ati tuongeze vyeo ya viongozi. It cannot be. Yenye mnanielewa? Priority haiwezi kukua ati tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze sijui mamlaka ya nani. Mimi ninasema hapa nikiwa deputy president ya Kenya, priority number one ni kupanga next year vile tulikuwa tumepanga ndani ya big four, tuweke pesa ya serikali katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana nafasi ya kufanya kazi, kujisimamia na kujiendeleza. Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio muliona nilikosana na wale watu wa BBI na nilikataa mambo ya rege. Nini mnanielewa? Nini mnanielewa? Yes, we must get our priorities right, good people. Na imefika masiku ya kuambiana ukweli. Ama namna gani? Tuambie watu ukweli. It cannot be ati sisi kama viongozi na ubinafsi yetu tunasema ati hawa vijana wangoje, ati sisi kwanza tubadilishe katiba, tujiongezee mamlaka, tujiongezee vyeo, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister, sijui nini. No, mimi ninasema kabla hatujaenda kubadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza, hawa vijana wapate ajira. That is what I am saying. Yenye mnanielewa? Jambo la pili, tubadilishe uchumi kwanza ili tuinue biashara ya kila mtu. Hawa wafanyi biashara wengi wanaofanya biashara sekta ya micro, small and medium enterprise, biashara ya wananchi ordinary, hawa hawafanyi, hawana mahali pazuri pa kufanyia biashara. Ni kazi yetu kuwapangia where they are going to do their business. Hawana sheria ya kulinda biashara yao. It is our duty to make sure that there is a legal regime that protects the business of everybody. And number three, lazima tupange vile hawa watu watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wa hawa wafanya biashara wadogo wadogo hawana mahali ya kukopa pesa kwa sababu hawana title deed, hawana security. Wakienda kukopa pesa, wanakopa kwa Shailo. Shailo wanamulipisha 10% per day. Kama sio Shylock, wanaenda kukopa kwa Fuliza. Fuliza inalipisha 6% per day. Ndugu zangu, hakuna biashara utafanya na interest ya 10% per day. Hiyo haiwezekani. Mimi ninasema next year, kwa mapenzi ya Mungu, tunatengeneza hazina maalum ya shilingi bilioni 50 kila mwaka ya kupatia hawa wafanyibiashara mikopo kwa riba ya chini ili waweze kuinua biashara yao. Mtu wa jua kali apate pesa ya kuinua biashara yake. Mama mboga apate pesa kwa sako ya mama mboga ainue biashara yake. Sako ya huyu bodaboda tuweke pesa ya serikali ili waweze kuinua biashara yao. That is how we are going to grow the economy of this country from the bottom. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Tunaelewana Kisumu? Na ndio mimi nimekuja hapa ndio tukubaliane. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kisumu. Nyinyi mnasema ati tuende tubadilishe katiba kwanza? Ati tuongeze mamlaka ya rais? Ati tuongeze vyeo ya viongozi? Mnasema tuende tubadilishe katiba kwanza? Si tubadilishe hii uchumi kwanza? Hawa vijana wetu wapate ajira kwanza? Na kila mtu apate pesa ya kuinua biashara yake. Ah, my friend, hawa watu wawache kutusumbua bwana. Wawache kutusumbua na rege. Wawache rege na mambo ya kubadilisha katiba itangojea. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi, hawa wangwana wapate ajira, wajisimamie, walipe ushuru, tuweze kuendesha Kenya mbele. Mimi ninauliza nyinyi watu wa Kisumu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Nasema tubadilishe katiba ama uchumi? Nakubali tubadilishe uchumi kwanza. Ndio tupatie hawa vijana nafasi ya ajira. Ngapi wanakubaliana mimi tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi.
Hawa watu wawache kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba all the time. Sijui kama tunaelewana. Na wawache kiburi mingi ya kutuambia ati nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni atasimamisha hii reggae mpaka tubadilishe uchumi au vijana wapate kazi kwanza. Ama ni aje? Hivi njore. Tunaelewana? Kisumu tunaelewana? Na nimekuja hapa na mnisikize. Sasa nyinyi, si mnajua mimi sina ukabila. Na ndio mimi nawaambia safari hii nyinyi watu wa Kisumu Dala, mimi siwawachi. Mimi siwawachi. Mukipiga kona mimi napiga na nyinyi. Mpaka tuunde hii serikali pamoja. Hapana. Siwezi kukubali ati tunakuja tu tunaongea ria TV, alafu unapiga kura alafu inaenda mimi. Hapana. No. This time we are forming the government together. Na nimekuja hapa mapema. Niwaone uso kwa uso. Macho kwa macho. Hala, ama namna gani? Sasa mimi nauliza nyinyi. Si wakati ya Gwambo alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Si alienda mpaka akakuwa prime minister. Tangu nimuache siku yenye nilimuacha kina Kalonzo wamemfikisha mahali popote. Si wamemzungusha tu wakamweka kwa mtaro. Si hiyo watu ni bure. Na huyu rafiki yangu Uhuru Kenyatta, si nimesaidia yeye amekuwa rais. Ama namna gani? Leo mimi nimesema nitasaidia hawa mahasla mpaka kila mtu apate mahali yake katika Kenya hii. Na ndio nimekuja hapa. Unaelewana watu wa Kisumu Dala? Nimekuja kwa unyenyekevu my friends. Nataka tutembee pamoja. Sawa sawa? Unaelewana? Tutembee pamoja. Na ili tuweze kutembea pamoja, lazima tuungane. Inatubidi tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Sawa sawa? Mimi nawauliza, tusikubali chama ya kona hii na kona ile na kabila hii na kabila ile. Lazima tuungane katika chama ya kitaifa itakayoleta Wakenya wote pamoja, kutoka jamii zote, kutoka sehemu zote, kutoka dini zote na rangi zote. Tuungane kama Wakenya. Nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kisumu Dala, tuungane katika chama ya kitaifa, chama ya mahasla. Hii ya kazi ni kazi hii. Hii ya wilbaro. Nyinyi mnakubaliana mimi tuungane pamoja? Mnakubaliana Kisumu Dala tuungane? Wala wanakubaliana mimi tuungane, nione kwa mkono. Nikisema arambe, tunasema UDA. Arambe! Arambe! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sikizeni. Watu wa hapa Chuakali wameniambia nikipita hapa lazima nipange mambo yao. Watu wa Chuakali muko? Muko? Watu wa Chuakali? Basi, mimi niko na mzigo yenu kidogo. Au sawa? Na mimi nimepanga pia vile tutapangana na kina mama mboga. Na nimepanga pia vile tutapangana na hawa watu wa boda boda. Kwa sababu mimi ni hasla, naelewa hali yao. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Kisumu. Mimi nataka twende tufanye hiyo mkutano mwingine hapa mbele, alafu niwapange vizuri. Kila mna hiyo? Mimi nataka niseme asante sana. Nyasaye ukwedu. Kendo oti. Mimi nataka niwaambie asante sana watu wa Kisumu, na wapenda sana. Thank you very much. God bless you. Hapa niko na Mheshimiwa Obado. Gavana wetu wa kutoka kule Migori. Basi, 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 basi. Kisumu, hey!
Kisumu. Basi wacha niseme machache kabisa, kwa sababu mgeni wetu wa heshima ameongea tayari. Vijana wewe, vijana umbor ado wachonia mokuonga mor kudu kabisa kuo mnyasi makende gipangruok makende giera makende mauru wako go deputy president Dala waka ome ado wachonia uturu waka unu kakanyo Kisumu ukao number one, ukao number two Dala wa. Basi koro weke mantie ave mula nengama tenu wiki weke mantie mamlaka ya kuchagua viongozi iko mkononi mwenu. Nyinyi ndio mtaamua ni nani atakuwa MCA, nani atakuwa MP, mpaka mwenye atakuwa rais, si ni nini? Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama kuna kitu ambayo inaitwa deep state, nyinyi ndio deep state number one. Wana enjoy. Basi bado tunaenda kule mbele. Mimi ni mtoto wenu hapa, nitapata nafasi nirudi tuongee zaidi. Otherwise asanteni sana jukurwa ero urukamano kuomera maduong mujiru ero urukamano amor kuru. Aya, niko na kijana hapa wa Kisumu anaitwa Sudi. Kisumu, Kisumu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Asanteni sana. Aya, wacha twende tumalizie mkutano pale ndio tupangane vizuri. Asanteni sana watu wa Kisumu Dala. Asante wangwana wa hapa jua kali. Mungu awabariki sana. God bless you. Thank you very much.
Haya, watu wa hapa Kondele, hamjambo. Mimi naona kuna kidogo matatizo pale, lakini msikue na wasiwasi. Wale wanaotupa mawe wanaharibu mtaa wao. Sawa. Nafikiri sisi twende. Hakuna problem. Sawa. Asanteni sana. Lazima twende pale Kondele. Hizi twende. Oh,
Kondele amjambo. Kondele amjambo. Amaso ujodurwa. Jodurwa unti. Jodurwa umur. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie wale nione hivi ndugu zangu watu wa Kondele. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Kondele. Asanteni sana. Tafadhali. Please. Asanteni sana. Tunataka asanteni sana. Tafadhali. Please. Sawa sawa. Sawa sawa. Wacheni mambo ya kutupa mawe, tuanze tuache kutupa mawe. Sawa sawa. Tunataka tuheshimiane. Hakuna haja ya kupigana. Please. Hakuna haja ya kupigana. Tunataka tuelewane. Kenya ni yetu sisi wote. Mimi nataka niwaulize wale wana wamenunua vijana kupigana mawe. Shame on them. Shame on them. Tunataka Kenya moja. Kenya ya kupigana mawe sio Kenya ambayo tunahitaji. Sawa sawa. Sawa sawa watu wa Kondele. Musikue na wasiwasi. Hawa wanaotupa mawe ni watu ambao viongozi wenye maoni duni. Kisumu hii ni Kenya. Na Kisumu hii tutahakikisha ya kwamba tunakomboa Kisumu kutoka mambo ya mawe. We must get rid of the leaders who hire young people to throw stones. And we want to tell the leaders who have organized young people to throw stones, shame on them. Tunaelewana? Tunaelewana Kisumu? Mimi nimefurahi sana kwamba watu wengi wamejitokeza Kisumu na tumepanga mambo ya maendeleo ya hapa Kisumu. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambe! Harambe! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Sisi tunakubaliana watu wa Kondele. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kondele. Watu wa boda boda. Mimi nimewaletea shilingi milioni mbili na nusu watu wa boda boda wa Kondele muweze kufanya biashara yenu. Nimewaletea kina mama wa hapa Kisumu, wa mama mboga. Nimewaletea vile vile shilingi milioni mbili waweze kuendesha biashara yao. Sawa sawa. Wale viongozi wengine wakuje wasaidie watu wa Kondele, wawache mawe na wawache fujo. Tumekubaliana? Watu wa Kisumu mmenikaribisha. Hebu nione wale watu wanasema wamenikaribisha, mmenikaribisha. Basi nasema asante sana. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu wabariki sana. Nyasaye ukwedu. Kendo utiru.
Africa.